shetani hawezi kukufanya. Because he has the power to keep you. Maana Mungu ana nguvu ya kukufanya. But when he allowed this to happen, lakini Mungu akiruhusu, he had a reason. Alikuwa na sababu. And all we have to say, yote ambayo tuseme, the Lord came. Bwana alitupatia. And the Lord has taken. Bwana amechukua. May his name be praised. Jina lake lisifiwe. Hallelujah. Amen. Has anybody ever given you a gift? Je, kuna mtu umewahi kupewa karama zawadi? A gift is something that you can. Zawadi ni kitu ambacho huwezi kudai. It's not your hand. A gift that God has given to us. Ni zawadi Mungu ametupa. Amen. Amen. And it, kama unaweza kula. I do so many things. Na ufanye vitu vingi. It is a gift that God has given. Zawadi Mungu ametupa. It is what giving me thanks. Ni inastahili ya pesa. It is what celebrating him. Inastahili ya kwamba afurahie. There is another gift. Basi kuna zawadi nyingine. God gives to everyone. Ambaye Mungu humpa kila mmoja. The Bible says. Biblia inasema. For God so loved the world. Ya kwamba jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. He gave his only son. Akatoa mwanae wa pekee. Whoever believes in him. Ambaye yote amwamini. Shall not perish. Asiangamie. But have everlasting life. Bali awe na uzima wa milele. There is a gift that God gives to everyone. Zawadi Mungu pekee kila mmoja. Praise the Lord. It's called the gift of salvation. Inaitwa zawadi ya wokovu. Hallelujah. Amen. Tell your neighbor the gift of salvation. Mbe jirani zawadi ya wokovu. The gift of salvation. Zawadi ya wokovu. He says. Anasema. For God did not send his son. Ya kwamba Mungu hakutuma mwanae. To condemn the world. Ili ahukumu ulimwengu. That through him. Lakini kupitia yeye. The world might be saved. Ulimwengu uokolewe. The reason why Jesus came. Sababu Yesu alikuja. It's not that we may have a church. Sieti tuende kanisa. It's not that we may have a big gathering. Sieti tuena umati kubwa. That, but that, so that every one of us can be saved. Ila ni kwamba kila mmoja wetu aokoke. Jesus came to save. Yesu alikuja kuokoa. The greatest gift that you can have. Zawadi kuu unaweza. That a man can give you. Ambaye mtu anaweza kukupa. That God gave to the world. Ambaye Mungu alipenda kwa ulimwengu. Is a gift of salvation. Ni zawadi ya wokovu. Unfortunately, kwa bahati mbaya, we celebrate the gift of life. Sisi tunashukuingia kwa kazi zetu. The fact that we can attend to our daily responsibilities. Kwamba tunaweza kushughulikia jukumu. And nobody is sick. Ila eti hakuna mtu mgonjwa. It is a gift. Ni zawadi. If God says from today you are not rising up, you're not rising up. Ni zawadi kwa sababu Mungu akisema leo uinuki, hautainuka. From today you are not talking, you won't talk. Toke leo utaongea, hautaongea. And there is nothing you can do. Na hakuna utakachofanya. You can even look for biggest witch doctors. Unaweza hata kutafuta waganga wakuu. They cannot do anything. Hawatafanya chochote. And I want to ask you one thing. Nataka nikuulize kitu moja. Are you aware that wherever you are? Je, unajua ya kwamba there are many people who have thought and sought to kill you. Kuna watu wengi wametafuta hata kukuua. Do you think you have preserved yourself? Je, unafikiri ni wewe umejifanya? Do you think you are alive because someone did put some irisi kwa kiuno? Unafikiri uko na uhai kwa sababu umewekewa irisi? Hallelujah. Amen. Many people have those things in their waist. Watu wengi wako na hizo vitu kwenye miguu. They have not protected them. Lakini haijawahifadhi. But because it is a gift of God. Lakini kwa sababu uzima ni karama za Mungu. He has preserved you. Amekuhifadhi. He has preserved me. Amenihifadhi. And the reason why Jesus has preserved you. Na sababu Yesu amekuhifadhi. Is so that you may acknowledge also the gift of life. Ili kwamba utambue pia zawadi ya salvation. Ambaye ni wokovu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. As long as you are still alive. Mradi ungali hai. Jesus wants every one of us. Yesu anahitaji kila mmoja wetu. To give their lives to him. Apeane maisha yake kwa Yesu. The greatest gift that God gave to the world. Karama kuu ambaye Mungu alipeana ulimwengu. Is Jesus the Son of God. Yesu mwana wa Mungu. So that anybody who believes in him. Ili kila mmoja anayemwamini. Shall be saved. Aokolewe. And shall not die in sin. Na asikufe kwa dhambi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. And I think you understand. Sasa nafikiria kwamba unaelewa. That the life you unaifurahia kila siku. You are happy every day. Unafurahi kila siku. But there is another gift. Lakini kuna zawadi nyingine. Which I want you to respond to. Bali nataka uitikie. It is a gift that is given to you. Ni zawadi ambayo umepewa. It is given to you for free. Imepeana kwako free. Someone paid the price at the cross. Mtu ashalipa gharama kwenye msalaba. And he gives you the gift for free. Na anakupa zawadi bure. I'm asking you so this simple thing. Na anakuulisha jambo rahisi. Come and receive the gift. Njoo pokea. Come and receive the gift. Njoo pokea.
Bwana Yesu. That shame upon your life. Hiyo aibu ndani ya maisha yako. Shall be destroyed. Itaangamizwa. If you believe in the Lord Jesus. Amini kwa Yesu Kristo. That tears upon your face. Atamaduzi.